Karibu tena. Ujumbe huu ni kwa wale ambao wamekufa moyo. Mtu wa Mungu, usijali. Usijali na wale ambao wanakusema behind your back. Twajua vyema kwamba wako very busy wakitafuta makosa katika maisha yako badala yao kufix makosa ambayo walionayo katika maisha yao. Kama hawezi kukuface uso kwa uso or face to face, wachana nao, wakae hapo nyuma. Mtu wa Mungu, wacha wakae hapo. Nikupe advice for free, wape uso wa furaha katika maisha yako na uendelee mbele. Wacha waongee, kwa sababu hata mwishowe, by the end of the day, haters wako vile vile siku zote. They never change. Their view ni the same. Hawawezi badilika hawa. Mama, shughulika na yako, songa mbele. Na uwe karibu sana na Mungu wako. Ikiwa umeteuliwa na mbingu for a special mission, wivu ya watu kwako kwa wingi, kusemwa kwa wingi, fitina kwa wingi, vita kwa wingi, chuki kwa wingi, kuliko wengine wote. Masengenyo kwa wingi. Na zaidi ya yote, ufika wakati unakuwa isolated, unabaki peke yako. Hauna rafiki, hata waliokupenda siku ile hiyo roho inaingia ndani yako, wanakutoroka. Siku ile Paulo alitembelewa na Yesu, marafiki zake waliotembea na yeye walimsindikisha kuingia Damascus, lakini wote walimwacha. Wanaofuga majini wanasema Ezekiel ako na majini. Wanaoenda maombi wanasema Ezekiel ni devil. Wachungaji wanasema Ezekiel hatumii nguvu za Mungu. Mwanangu, kama ninasemwa, usemwe wewe, usemwe. Usemwe, usemwe, sema yes! Nikimalizia, tafakari haya kwa makini sana. Wewe mwenye kinyongo na chuki ya muda, umewahi jiuliza ama umewahi jua kwamba katika miaka 100 au 2124 utakuwa umezikwa na jamaa na marafiki? Okay? Na watu wengi tofauti sana wataishi katika nyumba ambazo tulipigana sana tukizijenga, ama maisha ambayo sana tulipigana sana tukiyatafuta, na watamiliki kila kitu tulichonacho leo, na mali zetu zote hazitajulikana. Labda itaondolewa na thani, itakuwa mikononi mwa asiyejulikana. Na maybe wazao wetu hawatatujua sisi ni akina nani, wala hawatatukumbuka. Ngoja niulize, ni wangapi wanafahamu baba wa babu zetu? Baada ya sisi kuondoka, tutakumbukwa kwa miaka michache sana, na basi tutakuwa tu picha kwenye maktaba ya watu. Na miaka michache baadaye, historia yetu, picha zetu, matendo yetu yataingia kwenye jalala la historia na husaulifu kabisa. Hata hatutakuwa katika kumbukumbu tena. Labda kama siku moja tu tulisimama na kuchambua maswali kama haya, mtu wa Mungu, tungeelewa jinsi mwanadamu alivyo ignorant na mdhaifu katika ndoto zake za kutaka kupata kila kitu duniani kwa njia ya chuki, mafaragano, kupigana, kuwana, kuwa na yani roho mbaya, kusemana. Kama tungeweza kufikiria kwa hakika njia zetu, basi mawazo yetu yangebadilika. Tungekuwa watu wengine tofauti sana. Tungebadilisha tabia zetu na kufurahia njia njema ambayo hujawahi pitia. Ile heshima ya utu, moyo safi, fikra sawa kwa jamaa na marafiki pamoja na wapendwa wetu, tungetamani kuishi maisha kama hayo. Unaelewa? Kuombea siku zote na kuwapenda kutoka ndani ya moyo wako. Basi haya ndio makumbusho au kumbukumbu ile bora zaidi katika maisha ya mwanadamu. Tungejaza maisha yetu sisi kwa sisi na furaha, bila kuharibiana majina au kuishi na kinyongo, wivu, masengenyo, na kupoteza muda wetu wote
na uchoyo. Kwa hivyo, elewa mtu wa Mungu, uamuzi uko mikononi mwako siku zote. Unayo nafasi ya kufikiria mambo kama haya. Kupendana, kufurahiana, si unarudi nyuma na kuanza kumchamba mwenzako, unaanza kumdunga-dunga visu. Elewa, one of these fine days, utatoweka hapa duniani. Na ndio maana nauliza siku zote, ukitoka hapa duniani, watu watakuacha ama watu wataachwa wakifikiria nini kukuhusu. Kwa hili ya kuonana, usisahau kusubscribe, kulike, comment chini ya video hii na kuweka bell notification on. Ndiposa napo post video related na injili, utakuwa mtu wa kwanza kuipokea. Mama Radi hapa.